Inuka na Equity Bank. Jina yangu Mesfen, Mesfen Gitaon, nakuja Kakuma 2001. Biashara hapa tundo naansa. Watu ndo naandikia mimi kazi, naansa na nafagio jumbani, kama hivyo chafu chafu nafagio. Nafanya watu jumba karibu maka tatu. So nasanya pesa yangu, nafanya biashara. Equity nakuja nafungua, sasa pesa yangu naingia direct account. Sasa nakaa hapa biashara yangu, saa iko na duka yangu kubwa sana. Nashukusha mahali hata nakosa hata lori mbili kwa barabara. Biashara hapa na nua town, vitu ndogo ndogo, pasta na sugar, unga ngano hiyo. Karibu sahi na nua 5,000 unga ngano yuko sahi stock hiyo. Pesa yangu na safe. Mtu mwingine anakunywa pombe, mtu mwingine hawezi na safe. So mimi na safe itoki jumbani, pesa yangu nasanya. Napenda sana naenda kanisa. Tunaamini Yesu, tunaamuka yeye ndo mwenyewe anabariki mimi. Nchi hapa Kenya, naelewa na hawa serikali hapa ya Kakuma. Naelewa na kila mtu yuko na peace mimi. Nchi hawa Turkana, napenda mimi. Nasaidia na hawa kanisa najengia. Sometimes hawa yuko na shida mimi nasaidia. Shule kama yuko na pesa, shida mimi nasaidia. Kambi mingi sana, kuna watu shida, hospitali nini, kila mahali. Nasaidia. Watu wengine sema refugee. Sina haja ya refugee. Sisi mwenyewe kila mtu kuna refugee. Hiyo dunia nakaa siku kidogo. Wewe kama makampuni nakaa. Mungu utachukua wewe.